kututafuta, na mimi huwa nakaribisha wageni. Maana Kiswahili sema mgeni njoo mwenyeji apone. Yes. Jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi unajua watu wanasema kwa nini wewe apostle ama kwa nini wewe pastor mara nyingi unaonekana kwa mitandao, mara nyingi unazungumzia kila jambo ambalo limetokea. Sema kwamba huduma yangu ni tofauti sana na wengine kwa sababu mtu kama apostle, apostle ni mtu ambaye ana huduma zote. Apostle ako na huduma ya walimu, ako na huduma ya uchungaji, ako na huduma ya unabii na ya uinjilisti na pia word of knowledge. So mimi kija ni wanda jambo la unabii, mimi nitaambia watu unabii. Kija ni jambo la kuonya, nitaambia watu jambo la kuonya. Na Mungu aliniita kwa sababu ya taifa la Kenya, niseme mambo yanayoendelea, mambo ambayo si ya kiungu, niseme haya si ya kiungu. Na mimi nilito kukosoa. Kukosoa wale watu ambao wanaenda vibaya na ninawarekebisha na wambia this is the way. Kama unaenda njia ambayo si nzuri, this is the way. Na huyu kwamba mwanzoni sana nilitabiri mambo fulani na watu wakakuuza na yakatokezea. Kuna wakati nilitabiri mambo yale ya mauaji, ya kwamba kuna makanisa ambayo si ya kiungu na yatakuja kuwaua watu wengi sana. Watu wengi sana wamepatikana wameongea sana. Watu wakakuuza, lakini naona sio kwa wale pia nilitokea. Na mtoto wa pale akasema kwamba kuna makanisa mengi ambayo si ya kiungu. Labda tueleze na pia uelezee msikilizaji ama mtazamaji kwa mahali yuko pale na tutajuaje makanisa ambayo si ya kiungu? Makanisa ambayo si ya kiungu mara nyingi hayahubiri watu kwenda mbinguni. Yanahubiria watu jinsi watakapotajirika na waishi hapa duniani. Yale anasema kwamba prosperity gospel. Prosperity gospel huwa haihubiri watu waende mbinguni, wanahubiria watu jinsi wanaishi hapa duniani na watajirika hapa duniani. Naona mtu kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja na ujumbe unasema kwamba tubuni tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuja kuambia watu mtabarikiwa, mtajenga nyumba, mtaendesha magari ya kifahari, ili alikuja kuambia watu watubu ili waweze kupata ufalme wa mbinguni. Na nakuta alikuwa mtangulizi wake Yohana. Yohana akihubiri nyikani alikuwa anaambia tubuni tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na tunaona kwamba kusudi la wachungaji ni kuambia watu watoke kwenye giza waende katika mwangaza, watoke katika dhambi wamfuate Yesu. Lakini naangalia makanisa mengi sasa hayahubiri watu waache dhambi waweze kupata wokovu, na Yesu ndio wokovu, yeye ndio njia ya kweli na uzima. Na wahubiria watu habari ya Yesu, wanahubiria watu habari tu ya miujiza, habari ya kutajirika, habari ya kuenea, hata wengine ni wafanya biashara. Acha nimkatize pastor. Uenda wajua ni pastor, ni bishop. Yes. Uenda akaingia kwanza kuhubiri. Yes. Bora katiza tu kidogo. Mimi kile ninachojua kwa uchungu wa mwana, haujua ni mzazi. No. Mtoto wako hata awe mwizi namna gani na una uchungu wa kumzaa, hauwezi furahia kwa sababu kwamba mtoto anaenda kufa. Hapana. Hata ukikuta anachomwa na tairi pale utasema ni heri hilo chai tairi liwepo kwenye liwepo wewe kwenye shiko lako uchomwe wewe kwa sababu ya ule uchungu wa mwana. So ana haki ya kutetea mtoto wake kama mzazi. Kwa sababu wewe unasema uchungu wa mwana au kwae ni mzazi. Na mimi nasema kwamba mimi si kwamba ati nina hukumu niseme kwamba Jovi alikuwa na makosa, nani hakuwa na makosa. Yeye anasema kwamba uchunguzi ufuatwe. Kama ana makosa ahukumiwe. Na kama hakuwa na makosa, basi Mungu atamtetea. Kwa sababu jambo la kwanza, kama wewe mtoto amehukumiwa bila makosa, basi Mungu ataingilia kati na atamtetea. Ila mimi nasema kwamba Kenya pia lazima tuombe mahakama ya Kenya. Tuombe mahakama ya Kenya, maana mahakama ya Kenya pia hakuna jinsi mtu anatoa tu kesi kwa sababu ametoa bila ushawishi. Lazima kuwe na ushawishi fulani, hii kesi ipeleke hivi, ipeleke hivi. So hivyo ndivyo mimi nitasema tu kuhusu mahakama ya Kenya. Pia mahakama ya Kenya inahitaji yanahitaji maombi. Nafikiri kama hawa jaji wote wakati wanaenda kuvotiwa, ni vizuri pia wanaletwa mbele ya wachungaji, wanaombewa, wanatolewa mapepo. Kwa sababu wengi wao ni watu ambao wamejawa mapepo. Lakini wengi tunaona kwamba ndio upate ile azi na pale au upate ile nafasi pale, lazima uinue Biblia, you go before the Lord and before the people.
shetani pia alisema kwamba yeye ndiye alikuwa malaika mkuu mbinguni. Na shetani pia anajua Biblia yote, anajua maandishi yote. Na kuinua Biblia, watu wengi wameinua Biblia, lakini watu wamejaa maovu. Kuna watu makanisani wanainua Biblia lakini hao ni matapeli tu. Kuna watu wanainua Biblia na ni wafanya biashara, wako tu mahali pale kwa sababu ya kufanya biashara. Hebu niambie, hawa watu ambao wana nini, wanafanya gambling mpaka kwenye TV na ni wachungaji wanafanya gambling. Mtu anakuambia kwamba tuma shilingi 500 utapata shilingi, nitakutumia shilingi 50,000, tuma shilingi 2,000 utapata shilingi 20,000. Huo ni utapeli. Sasa hiyo ni gambling na Mungu amekataa gambling. Hao wanaofanya biashara na kanisani, wengine sijui wanauza nini, wengine sijui wanauza vifagio, sijui wengine wanauza sijui makaratasi, sijui wengine wanauza miavuli, sijui wengine wanauza nini. Hivyo vyote, wanauza maji, wanauza nini, mambo zote. Hayo yote, hayo mambo yote ni mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Kwa sababu Yesu akawafukuza kanisani walipokuwa wanafanya biashara. So mtu anasema, "Oh, hii imegharimu hii shilingi fulani, imegharimu hii fanye hivi, kwa hivyo lazima irudi iuzwe kurudisha pale." Hiyo biashara nani aliruhusu kufanya kanisani? Hata kama imegena gharama aina gani? Maana hata mimi hapo hapa kanisani mimi huwa naombea wagonjwa wanapona, na hakuna wakati nimewaitisha hata shilingi moja, hakuna wakati nimewauzia mafuta, hakuna wakati nimewauzia maji, yende ikawa. Hiyo yote ni uganga uganga. Na hao wote na wale waovu wote wanaoinua Biblia hata wakati wanaiua Biblia. Kwa hivyo kununua Biblia si kumaanisha kwamba ukweli uko ndani yako. Yes. Na pastor, kabla tumalizie, ningependa kuuliza swali moja labda na mwisho pale. Tumeona kwamba Mackenzie kila mtu anamjua pale, anahusishwa na masuala ya kule Shakahola, na ni kitendo ambacho watu wengi walikufa na watu wengi wakapoteza wapendo wao, na ni kitu ambacho kilileta tatanishi sana hapa nchini Kenya wakati mili ilikuwa inafunguliwa kule. Lakini sana kwamba ule mwizi wa kuku anashikwa na hukumiwa kimaisha kifo, na lakini mtu ambaye amefanya kitendo kama yule Mackenzie anaachiliwa. Je, kama watumishi wa Mungu mnasema vipi kuhusu masuala kama haya? Hao ni masuala ambayo yanagadhabisha sana. Maana nasemekana kwamba hukumu ambayo ilipo si hukumu ya kweli. Hata kidogo si hukumu ya kweli. Maana nakuta kwamba mtu kama Mackenzie ameua watu wengi sana. Na hata kesi yake unaona hizi zimenyamaziwa hivi. Lakini kama ya mwisho utasikia kwamba haipo hapo na ushahidi. Na hata kama mtadanganya kwamba amefungwa kwenye jela, mtakapofuata kwenye ile jela baada ya miaka miwili mtakuta mapema Mackenzie yuko mahali pale. Labda amesafirishwa na amepelekwa labda nchi fulani. Tupa ushahidi kwa namna hiyo. Maana napoangalia hata kule nini huyu jamaa, kuna jamaa huyu alikuwa anaitwa nani huyu? Onyancha. Onyancha si alikula watu. Alikuwa anatakuna mpaka wale watu. Na huo anakuwa kula. Alifika kesi yake ilifuatwa tu kidogo. Akawekwa ndani muda kidogo, akafunguliwa. Mtu ambaye ameua watu wengi akawazika. So Kenya unakuta kwamba wale watu ambao wamefanya maovu, watu kwenye jela utakuta wamefungwa labda ni wezi wakubwa. Hao ni wale wezi tu walipatikana labda kwa nyumba ya mtu amechukua tombo ni one box, lakini bilionea si wako nje. Wale waovu kabisa wakubwa wao, wale wabaya wako huko nje wanatembea na wako huru kabisa, kwa sababu unakuta hata kwenye mkinda, hata kwenye kituo cha polisi, kwenye kituo cha polisi utakuta hata wale polisi wenyewe ndio wanapeana bunduki yende ile ile na inarudishwa mahali. Mtu anaambiwa sasa wewe nenda naye, umekitokea chakula cha shilingi 5,000. Bas, na kwa sababu anajua yuko kazi. Na utakuta zile bunduki hata si za watu ni za askari kule ndani. Kwa hivyo sasa Kenya nafikiri kwamba Kenya tunafaa tuiombe nchi ya Kenya, tuombe mahakama ya Kenya, tuombe serikali ya Kenya, na in fact watu ambao wanapoishi Kenya. Tunasema tu tunaishi Kenya, hatujivunii kuwa wenye wa Kenya, tunavumilia kuwa nini? Wakenya. Watu wengi tunavumilia kuwa Wakenya, hatujivunii kuwa Kenya kwa sababu hakuna haki. Na unapoongea ukweli kidogo utaitwa ufinywe. Na mimi nasema ya kwamba kwa sababu mimi ni Mungu amenipa mimi ni Mungu huwa amenipa habari ya kuongea, naongea kwa sababu ni Mungu ameniambia sema. Kwa hivyo yule anataka
yule ambaye tu atapigana na Mungu basi akutane na Mungu. Na mimi nasemanga nitahubiri ujumbe ambao Mungu amenipa kwa katika kituo changu, niwahubirie watu wawache dhambi na wamfuate Yesu Kristo. Na nia ya kutubu dhambi na kumfuata Yesu ni uzima wa milele. Si kwamba watu wa tubu nini, wa watu waje kanisani, wauziwe maji, wauziwe mafuta kwa matajiri, wauziwe wafanywe nini. Na jambo la kwanza unakuta hata wanapewa kwa matajiri, si matajiri. Yule anayefaidika labda ni mtu mmoja. Utakuta kama yale makanisa ya uongo, utakuta mtu anayefaidika ni mtu mmoja. Ni mchungaji ndio ako na billions, mchungaji ndiye anajenga city, mchungaji ndiye anajenga magorofa, lakini washirika wake ni wale ambao ni maskini maskini kabisa, wamekuwa brainwashed, ni watu ambao hata hawajielewi, hawana kile na nyuma. Lakini ukiwaambia unasema kwamba Pastor Bishop anaishi kwa Karen, lakini wafuasi wake wanaishi Kayole. Si ndio? Pastor wafuasi wake ni wa Kayole, mkuru kwa jenga kule slums. Lakini mwenyewe ni bilionea bwana. So niambie kabisa, kama mwenyewe ni bilionea, pastor ni bilionea, washirika wake ni masikini kabisa, niambie hapo ni injili gani naubiri? Hebu nikwambie, Yesu alipohubiri habari ya uzima wa milele, kuna kitu aliambia watu mtapata mashamba? Aliambia watu mtajenga majumba? Na Yesu mwenyewe alikuwa na gari? Yesu alikuwa na koloti? Alikuwa na donke? Yesu alikuwa na amejenga city? Hapana. Utapeli kwa Kenya ni mkubwa sana, na utapeli umetoka kwa serikali ukaingia wapi? Mpaka kwa makanisa. Na sasa hizi ukikuta hata makanisa nayo chunguzwa, yale ambaye hana hela ndio tafuna. Lakini makanisa ambayo mchungaji yako na hela ambao ni bilionea. Sanitaji. Umezungumza kitu hicho nikazungumza nikakumbuka kwamba hapo jana juzi tu nilimuona yule sijui nitamuita Bishop Wanjiru. Kanisa lake kwani limevamiwa, na tunajua kwamba ni katika serikali hii ipo sasa, alikuwa amepigia debe sana, na alikuwa ameomba Mungu sana hii serikali iweze kupata wadhifa ambao wako nao sasa, na ameonekana sana kugadhibika sana jana akizungumza, akinaisha kwamba serikali alipigia debe, lakini haya mambo yanafanyika hakuamini kwamba atakuja kufanyika, na akasema kwamba kama mmepigana na mimi mtakiona. Kama mtumishi pia mwenzako azungumze vipi? Kuna kitu kimoja mimi nasema hivi. Mimi hata kama nazungumza kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza. Lakini hakuna wakati utakuja nimejitosa nasema nataka kiti cha county rep ama cha MP ama cha governor. Mimi huduma niliyopatiwa na Mungu ni ya kuwahubiria watu na kuwakosoa watu na kuambia hapa mnakosea. Hiyo ndio huduma Mungu alinipa. Lakini sitawahi kuingia kwenye siasa niwe mwanasiasa. Tatizo lililofanyika na Bishop Margaret. Hakufanya ile kazi Mungu amemwitia. Mungu amemwitia katika kazi ya kuhubiri watu, kuambia habari ya ufalme wa mbinguni. Lakini anatafuta utajiri wa dunia. Yeye anatafuta kwamba utawala wa dunia. Na Mungu hakumuita awe mtawala wa dunia hii. Alimtawiita kwamba yeye awe mtawala katika nini? Katika uzima wa milele, kwamba yeye awaite watu, awalete watu kwa Yesu. So unakuta yeye badala ya kuwalete watu kwa Yesu, ameingia kwa siasa. Anasema kwamba siasa ni mchezo mbaya. Kwa msia alipoingia kwa siasa hata yeye pia alikuwa na matusi. Sio usikia hata kwa mmoja ametusi watu. Kwa sababu umeingia katika mwanasiasa, unapoingia kwenye mkoje siasa, pia wewe unakuwa kama hao. Huwezi tembea na mchawi na uwe unabeba vitu vya mganga mahali pale na ukose kujua venye mganga anapofanya nini. Ana roho. Kwa hiyo hata wewe siku moja utafika ile nini ile inaitwaje ile karabashi wazi kutingiza ili usikie utest kama unaweza roga mtu fulani. Na una test na unakuta huyo amemloga unasema kumbe mimi naweza. So alipoingia makosa kwamba alipotoka toka kanisani akaingia kwenye siasa, yeye na Mungu aliachana. So asitaji Mungu saizi ampetee, anapajirudia amwombe Mungu msamaha kwa sababu aliacha njia kweli na akaenda kwa njia ambayo si ya kiungu. Mungu hakumuita awe campaigner. Kwa hivyo jambo la kwanza, alikodesha wachungaji, alikodesha kanisa na akaambia wachungaji waende the wrong way. Hapo ndio direct way. So kosa ni ya mwenyewe ajilaumu. Napige magoti, ambie Mungu nisamehe. Mezungumzo kasema kwamba alikosea wakati alijitoza kwa siasa, lakini Pastor Nanga nikijamuona kwa siasa pia yeye anahukumiwa pia kutokana na pia anaambiwa kwamba labda aliweza kuchukua shamba ambalo si lake. Sasa Pastor Nanga, mimi najua shida ni moja na serikali. Sababu Pastor Nanga haja support sasa serikali. Almost amekuwa kinyume na serikali. Na wakati wote ambao wanapowakosoa anakuambia ukweli. Basi wanaanza kumwandama kwa sababu sasa yeye anawaambia the bitter truth ambao sasa ni ambao wanayefanya ambaye si mambo ya kiungu na anawakosoa. Na katika hali ya kukosoa kuna watu ambao hawapendi kukosolewa. Naam.
Na sasa wanapokosolewa wanamchukia kwa sababu ya kuwakosoa. Na mimi kuna kitu moja ninawaambia tu kwa sababu kuhusu huyu mzee anaitwa Pastor Nana. Naam. Sisemi kwamba mimi shabiki yake ama nini. Huyo mzee ana miaka 70. Naam. Na huyo mzee hao watu wote unaona hao wanaofanya kazi ya deliverance. Wachungaji wengi wanafanya kazi ya deliverance wanapita kwa mikono ya Nana. Nana ndiye aliwao nini? Nana ndio aliwafungua waende kufanya deliverance. Hao ndio waliofunza kufanya deliverance. So ujue kwamba Nana amefanya kazi kubwa sana pia ya kuhubiria watu injili. Na hata kama utaangalia kwa mambo machache ambayo yanatokezea saa hizi, pengine matusi nini nini, lakini mtu anaangalia kwa yale mazuri yametendeka. No. Sindio? Unajua mtu anapozeeka hawezi kuwa vile alivyokuwa kijana. Unajua mtu anapozeeka pia anazeeka na mambo yake. Anaangalia umri wake tangu ujana wake ulikuwa uzuri aina gani. So Nana anasema kwamba asihukumiwe tu kwa sababu yale madogo ambayo yametokezea. Vizuri pia kuangalia katika kuangalia kwanza yale mazuri aliyotenda. Amesaidia nini wachungaji wengi, ameleta revival ya watu ambao waliokombolewa kama Rosumuhano, mapepo yale yaliyotoka kwa naye Tanzania. Si Nana alimsaidia? No. Na akaweza kuwepo huko. So Nana labda anahukumiwa tu kwa sababu ya kukabili serikali kweli. Na kwa sababu kwa serikali, na mimi nasema kwamba kama Nana yuko right, mimi najua hawa watu nao mchukora watu wana moja. Anamwambia kwamba ukipigana mimi nitawatupia mapepo. Huyo jamani komanda, mimi najua ni komanda. Huyo mzee mimi najua ni komanda. Komanda. Nani ni komanda? Ni komanda wa Yesu. Na mimi nasema kwamba wao wanaonyoshia vidole. Si yule akimchumba alipoona akimchumba huko na huko mimi. Mungu mimi nilimpatia kidogo. Alafu baada ya kupanda ndege nini nifanye? Na Nana akamwambia vizuri, hiyo ndege inaruka vizuri. Hata mimi naambia kwamba hiyo ndege inaruka vizuri. Na wachane na hiyo mzee tafadhali. Mimi naomba tu wachane na hiyo mzee wafanye kazi yao. Mzee aliyeimba baba akasema gari lenje akasema mkipigana mimi ni kuwachia Mungu ndio yeye imeisha. Basi. Labda maneno yako ya mwisho kwa sekunde 30 hivi. So maneno yangu ya mwisho ni ya kwamba mimi tu nitawasihi vijana. Vijana ambao wako siku hizi. Ni vizuri hata kama mnapo wachumbia wasichana, muangalie ni wasichana wa aina gani ambao mnao wachumbia, maana siku hizi wengi wale wako ni wanaitwanga ni gold diggers ndio wengi sana. Wale wanaangalianga huyu hapo na kitu gani? Wale wanasemanga sura baadaye, sura pesa kwanza. Mfuko uko kuna nini? Sura hiyo mambo ya sura tutajadiliana baadaye. So na nini vijana ambao wako ni muombe Mungu sana. Awasaidie msije mkaingia katika matatizo. Maana mkiingia katika matatizo, hao wasichana watawaruka tu. Kwa sababu ya kupenda, kwa sababu ya sura yako, au kupenda kwa upendo wa kweli, ama kupenda kwa sababu ya kitu kako na uko nacho. Na kuna kale kitu ukifika mahali apate mwingine kuna kitu zaidi, atakuruka tu. So vijana wa siku hizi mimi nawaambia mkae karibu na Mungu. Kaeni karibu na Mungu. Na pia jaribuni kwamba kufanya wacheni ushawishi kwamba labda mtu fulani umekuta kwamba umeshawishiwa na yule mpenzi wako huwa mtu fulani. Ndio wewe huyu mtu si mtu mzuri, mtu fanya nini utamua tu lakini atakuruka. So unasikia mwanamke ni yule mmoja. Yule yule ambaye ni Eve ambaye alimkozesha Adam. Na akaenda akaonja nyoka kula nini, akakula tunda, akaambia Adam, onja hii usikie vile ni tamu, Mungu atakange usikie utamu. So naye Adam pia akaonja akasikia utamu, akasema huku ndio wewe ni kitu cha muhimu. Na mwanamke huyo huyo ndio nakuta yule Delila mmoja huyo ndiye alikosesha Samson. Kwa hivyo ni vizuri hakika tunapoishi tujue kwamba ni siku za mwisho, na katika ku make decisions zetu za maisha tumuulize Mungu. Tumuulize Mungu. So labda mimi kama kuna jambo lolote linakusumbua la kiroho, si la kisiasa. Kama jambo lolote linakusumbua la kiroho unaweza pia kunitafuta, unipigie simu, tukae chini, I'm also a counselor. Zaidi ya kuwa kwamba mimi na ni mchanganuzi, I'm also a very good counselor. Kama kuna jambo linakusumbua la kiroho unaweza kunipigia simu na nikusaidie. Jinsi unavyoniona mimi hivi labda kwa mitandao mingi sana, na labda nimeelezea historia yangu kidogo. Mimi nilikuwa kiwete. Kuna wakati mimi nilikuwa kiwete, na pia hata nyinyi tutafanya story kidogo. Mimi kuna wakati nilikuwa kiwete, nilikuwa kwa wheelchair na nimekaa kwa wheelchair muda wa miaka mingi. Lakini mwanadamu hangeweza kunitoa mahali pale. Yesu pekee yake alinitoa kwa wheelchair nikatembea. Hivi huwa nasemanga kwamba Mungu yuko. Na huyu Mungu akinipa ujumbe huwa nafikisha. Na huyu ujumbe wangu kwa Wakenya, muwe macho katika serikali hii. Serikali hii inataka kwamba wewe umtafute, ukae karibu na Mungu. Kaa karibu na Mungu.
kwa sababu kikaa karibu na serikali, hata kama itakusaidia kiingia serikali nyingine itakuruka pia, mambo itakuwa mbaya sana, itakulamba. Naam, asante sana pastor. Tunasema kwamba so hiyo usema kwamba mwenye nguvu mpiche, na hapo ndipo tunapotamatishia mahojiano yetu. Ni kama kuna jambo labda ni mimi huwa napenda hasa watu kunifikia kwa kuna shida, mimi huwa nasema kuna watu ambao wanasaidia watu wengi katika simu. So kabla mmalizie, mimi napenda tu kuwapa namba yangu ya simu. Ni vizuri wananifikia, labda wewe unanisikiza mahali yuko na shida, mgonjwa, ni mtu ambaye anapitia masaibu mengi ya kiroho, wengine wanateswa na mapepo na nini. Hao watu ukija tukikaa na wewe chini tuongee na wewe pia nini kinakusumbua, basi nitakushauri na pia nakuombea. Nambari yangu ya simu ni 0722 744672, 0722 744672. Shalom, Mungu akubariki. Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili hili 0722 744672. 0722 744672. Asante sana kwa kuweza kuitikia kuja kufanya mahojiano na sisi. Na mtazamaji pale, tunakuenzi sana kuzidi kuweza pia kufuatilia sisi kila pahali. Make sure na subscribe ili waanze kupata taarifa zetu. Sisi hapa tunasema kwamba mtu ni mtu, asiyekuwa na utu si mtu, lakini mwenye utu mpe utu. Asanteni sana.